Bwana asifiwe kanisa. Salimia jirani yako, mwambie apokee salamu za mwaka mpya kutoka kwa ndugu mukabi. Asante. Jina langu ni Mukabi Ndungu, kama lakini kwingine naitwa Elder, kwa sababu na hudumu katika PCA Tall, that is in Royal Presbytery. Huwa ni furaha kubwa sana kwangu kupata nafasi kusimama hapa ili kuwajuza kuhusu academy inavyoendelea. Na kwa wengine ambao labda hawajui historia yake, tumekuwa na wanafunzi wa KCPE kutoka mwaka wa 2003. Kwa kipindi cha miaka 9 iliyopita, tumeweza kuweka rekodi ya juu ya alama 316 ambayo iliwekwa mwaka wa 2017. Lakini mwaka uliopita, last year 2022, wanafunzi ambao tulikuwa nao waliweza kutia bidii hata zaidi na wakaweka rekodi mpya ya alama 328.3. Let's appreciate God. Mwanafunzi wa kwanza alipata alama 394, huyo ni msichana, naye mvulana akapata alama 391. Nao wote tunahakika kwamba watapata kujiunga na shule za serikali, kwa sababu kila mwanafunzi hapo alipata alama nzuri. Jambo la pili ni kuhusu wanafunzi wa grade ya 6 ambao wanafaa kujiunga na grade ya 7 majuma mawili yajayo. Najua wengi wetu tumekuwa na kukosa uhakika ya ni nini kitakachofanyika tukifika hapo. PCA Bahati Martyrs Academy, tunajibu kwako. Usitafute kwingine, tuletee mwanafunzi wako, kwa sababu tumepewa leseni na serikali ya kuwa na darasa la 7, nasi kwa upande wetu tumefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vinahitajika vimo shuleni. Our laboratory is up, equipped, and we are just waiting for you to bring your child or to refer a friend or a relative. Jambo jingine, tunaelewa kwamba kuna ugumu wa maisha, hasa kwa wazazi ambao tunaita single parent. Wazazi hao tuna jibu rao ama kwao, haswa wale ambao wanafunzi wa upper primary, that is from grade 4 up to standard 8. Tukiletoa na mwanafunzi huyo afanye interview na tuone kweli atatusaidia kuhifadhi hadhi ya shule yetu, we are going to offer full scholarship to them. Mwisho, karo yetu ya shule ambayo tuna charge wazazi ni karo ambayo inashughulikia mzazi. It's very low. And number 2, tunampa mzazi nafasi ya kutulipa karo hii katika vijisehemu. We only require you to pay 50% on opening, 30% before midterm, and 20% before we do the exams, and that way we are going to have the child sustained at school. Nina wanafunzi, nina walimu wenzangu pale nje ambao ukiwa na maswali watasaidia kujibu. Vile vile nitakupa namba ya simu ambayo unaweza piga na majibu yako pia utapewa majibu. Ya shule ni 07, that is 0790 831 176, that's the school phone number, 0790 831 176. Na yangu mimi binafsi ni 0725 332 341. Nawatakia mwaka mpya wenye baraka, majibu yako yajibiwe ili nasi yetu yajibiwe, kwa sababu utatuletea mtoto ama utatusaidia kueneza sifa zetu huko nje. Asante sana.